Hello, mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa channel ya Mkwanja Odds Win. Karibu katika channel ya Mkwanja Odds Win kwa mara nyingine tena. Leo tarehe 28 mwezi wa 10, 2024. Kama ni mara yako ya kwanza unapita kwenye channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Ukipendeza jiunge kwenye group letu la Telegram la Mkwanja Odds Win na linki ipo chini ya video hii. Nenda bonyeza chini ya video hii kwenye description, pale utaona link imeandikwa Telegram. Kama utakuwa na changamoto ya kwenda kujiunga Telegram, basi unaweza kaenda Telegram moja kwa moja sehemu yako ya kusearch, pale ukasearch Mkwanja Odds Win, utaiona channel yetu ya Mkwanja Odds Win. Kule utakuwa unapokea tips mbalimbali ikiwa ni YouTube pamoja na kule Telegram. Jana naona mambo hayakwenda poa kabisa kabisa kutokana na tips tulizokuwa tumeziweka zikuweza kufanya vizuri, kwa sababu wote tuliona, na sio hizo tu, ni game nyingi zikuweza kufanya vizuri siku ya jana tarehe 27. Lakini leo tumekuja kivingine tena, tumekuja siku nyingine. Hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Leo tuna bet slip mbili, na bet slip ya kwanza ina odds 2.017, na game yetu ya kwanza ya leo tarehe 28 mwezi wa itakuwa ni Cyprus First Division, itakuwa na game ya Omania vs Paphos. Tips tumempa Paphos win full time na odds ni 1.29. hiyo ni game ya kwanza, yani game ya Cyprus tumempa hii Paphos waweze kushinda mazima na odds ni 1.29, yani 1.29. na game ya pili itakuwa ni Israel Premier League, itakuwa na game ya Maccabi Haifa vs Ayan Sport Hadera, na tips tumempa Maccabi Haifa win full time na odds ni 1.185. mechi hii ya Maccabi Haifa Israel Premier League aweze kushinda na aongoze mazima ikiwa na odds ya 1.185. hiyo ni game ya pili ya tarehe 28 mwezi wa 10 2024. Na game ya tatu itakuwa Latvia vs Liga, itakuwa na game ya Meta vs RFS, yani Ligas Futbola Sokola, yani Ligas Futbola Scola, yani RFS. Na tips tumemba over 1 goal, yani over 1 ile ya kwenye mabano, wanaotumia pale pesa na 1x bet wanaijua over 1 kwenye mabano kipindi cha kwanza, yani 1 first half, yani kipindi cha kwanza first half ipatikane goli moja na odds ni 1.2 na odds ni 1.32. hiyo ni game ya pili yenye total odds 2.017. Hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Jiunge kwenye group letu la Telegram Mkwanja Odds Win, hapo utakuwa umetisha kinoma. Na bet slip namba 2 ya tarehe 28 mwezi wa 10 2024 yenye total odds 2.627, bet slip yenye game 3. Tukianza kabisa na game ya kwanza ya odds ya bet slip yetu namba 2, itakuwa ni game ya Portugal Premier League, itakuwa na game ya Aves vs Porto. Tips tumempa Porto win full time na odds 1.32. game ya Portugal Liga tumempa Porto aweze kushinda na odds 1.32. na game namba 2 itakuwa ni Turkey Super League, itakuwa na game ya Galatasaray vs Beşiktaş. Tipsi tumempa over 9.5 kona na odds 1.76, yani zipatikane kona 10 mechi nzima na wote wakizichangia. Hiyo ni game ya tatu ya tarehe ya pili ya tarehe 28 mwezi wa 10 2024. Na game ya tatu itakuwa ni Saudi Arabia Cup, itakuwa na Al Ittihad vs Al Jundal. Tipsi tumempa Al Ittihad win full time na odds ni 1.131, yani Al Ittihad aweze kushinda mechi hii mwanzo mwisho, na total odds ni 2.627. hizo ndo game za tarehe 28 mwezi wa 10 2024. Kama ni mara yako ya kwanza unapita kwenye channel ya Mkwanja Odds Win, naitwa Mkwanja Odds Win, najishana kutoa prediction kila siku kupitia channel ya Mkwanja Odds Win. Kikubwa ni kuhakikisha unapambana, sio kukata tamaa, na kuhakikisha unaangalia ulipokosea ni wapi, na hapo usijilaumu sana, kwa sababu naona bado watu wanajilaumu, sio wana bahati sio nini hivi. Niwaulize, wewe unasema una bahati? Hebu ifanye bahati yako iwe kweli. Ukiwa unaenda kucheza uwanjani, kile unachoenda kukitabiri uwanjani wewe unayecheza, basi kiwe hivyo. Lakini kama unakaa nje unasubiria watu walete kile ambacho wewe umekitaka, yani wafanye kile ambacho umekitabiri, basi inahitaji uvumilivu wa kutosha tosha sana. Na nilishaongelea swala la betting. Betting inahitaji uvumilivu wa kutosha, muda wa kuchambua tips na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Endapo ukiteleza, basi jua kabisa kwamba wewe sio mwenye makosa. Kile ulichokiomba kimekosekana kutokana na wachezaji
au timu au kile kitu hicho kinachoendelea uwanjani ndio kikaleta matokeo tofauti na uliyopanga wewe. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana, hakikisha unafanya uchambuzi wa kutosha, hakikisha unaweka budget, hakikisha unazingatia vitu vya muhimu kaza wa kaza ili kuendelea kupata faida katika swala zima la beti. Lakini chini hapa ya video hii kuna akaunti zangu, kiwemo ni Telegram, Instagram, Twitter na zingine zote ziko chini ya description ya video hii. Nenda pale, ni follow account hizo zote, subscribe, join kwenye grupu la Telegram. Pale utakuwa unapokea tips mbalimbali za mikeka, ikiwa ni Telegram pamoja na YouTube. Usikate tamaa, tuendelee kupambana ili tuweze kufika malengo yetu. Asante kwa kuwa nami, asante kwa kusubscribe channel ya Mkwanja Outswing. Tukutane tena hapo kesho kwenye content au video nyingine ya tipsi za mpira wa miguu au dondoo tofauti tofauti. Asante.